Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Musa Mbwambo. Nimekuja kwako mbele yako ndugu yangu mtazamaji. Kuna mambo machache ambayo natamani uyafahamu, natamani uyaelewe, kwa sababu ukijua unaweza kuamua. Nimekuja nina ujumbe mmoja mfupi sana tu ambao unahusu siku hizi ambazo tunaziishi. Na kwa nini unahusu siku hizi ambazo tunaziishi? Ni kwa sababu Yesu mwenyewe anajua kwamba nyakati ambazo tunaishi zinamhitaji yeye mwenyewe kwa 100%. Sababu ni nyakati ambazo ni nyakati ngumu mno kwa habari ya kiimani, ni nyakati ambazo sio nyepesi. Na kwa sababu hiyo anaachilia jumbe mbalimbali za kuweza kuwasaidia wanadamu. Nia ya kwake ni ili wanadamu tuweze kufika kwake kwa makusudi kama alivyopanga yeye, tusipotee njia. Ndio maana aliachilia Roho Mtakatifu ndani ya watu ili kwamba kila mara tupate updates. Na hata ukisoma kwenye kitabu cha Yohana anasema kuna mengine ambayo anasema bado ni kale, ninayo mengi ya kuzungumza nanyi, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa, bali atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawafunulia yote na kuyaweka wazi kwenu. Tena anasema atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari, na hata mambo yajayo anasema atatupasha habari yake. So ni vizuri tukafahamu haya mambo machache ambayo leo ningetamani uyafahamu katika wakati huu ambao unatazama kipindi hiki. Natamani uyafahamu, lakini mambo haya ni vizuri tukajua ni nini ambacho tunakwenda kuzungumza. Ni habari ya siku hizi ambazo tunaishi. Katika siku hizi, kama nilivyotangulia kukuambia, ni siku ambazo zimekuwa ngumu kiimani, ni siku za hatari sana. Kwa sababu hiyo ni wakati wa kanisa kumalizia. Ni wakati ambapo karibu kabisa Kristo Yesu anakuja kulitoa kanisa. Ni vizuri ukajua ndugu yangu mpendwa, hata kama labda ulifikiri inawezekana bado miaka kadhaa mbele, lakini jua wakati wa kujiliwa kwa wanadamu, wakati wa kuja kwa Yesu kulitoa kanisa, kuwatoa watakatifu, umekaribia kuliko ambavyo tunaweza kuelezea. Kuna mambo ambayo nitakuambia kadri tunavyoendelea na nafikiri utanielewa. Lakini katika nyakati hizi adui anatumia technique nyingi na mbalimbali kwa siri kubwa sana. Na technique ambazo anazitumia tutaangalia chache katika wakati huu, tutaangalia chache kwenye kipindi hiki cha leo, tutaangalia chache. Moja kati ya technique ambazo adui anazitumia ni kuhakikisha anauhamisha moyo wa mwanadamu uondoke kwa Yesu na uende kwenye vitu ama kwa watu. Anauhamisha moyo wa Yesu, moyo wa wanadamu utoke kwa Yesu. Mtu aondoe moyo wake kwa Yesu alafu uelekee kwenye vitu vingine, kwa sababu anajua moyo wa mwanadamu ukishaondoka kwa Yesu, automatic huyu mtu hana nafasi kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu hawezi kuyatenda makusudi ya Mungu wakati moyo wake hauko kwa Mungu. So mbinu ambazo anazitumia ni mbalimbali na za siri kubwa sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Paulo anazungumza maneno Wathesalonike wa pili sura ya 2, anazungumza maneno machache pale. Anasema yuko yule anasema ile roho ya kuwa inafanya kazi kwa siri kubwa sana. Kwa hiyo anatumia mbinu nyingi ambazo anajaribu kuzionyesha kwa watu. Moja kati ya mbinu ambazo anatumia, ndugu yangu mtazamaji wa MSTV online, lazima ufahamu. Moja wapo ni mbinu hii ambayo nimekuambia, anahamisha mioyo ya watu kutoka kwa Yesu. Anaihamishaje? Kwa siri. Kwa sababu akihamisha kwa mara moja akazungumza neno kitu ambacho ni kama hakiko kwenye neno la Mungu, hutamuelewa. Haitakuwa rahisi wewe kutekwa, lakini inakuwa rahisi kutekwa endapo anatumia kitu kama neno. Akitumia neno lakini katika upotofu, hutamuelewa kwa urahisi, kwa ni rahisi kutekwa. So moja kati ya mambo ambayo anayatumia ni habari ya kitu kinachoitwa miujiza. Ndugu yangu mpendwa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 24, watakuja wengi. Yesu mwenyewe anathibitisha, lakini anazungumza, anasema nimekwisha kuwaonya mbele, mfahamu mapema, ili atakapokuja kutokea msishangae. Sasa ni vizuri tukajua mbinu inayotumika ni mbalimbali. Habari ya miujiza, kumekuwa na wimbi kubwa sasa hivi duniani, si Tanzania wala si Afrika Mashariki, ni duniani, kuhusu vitu mbalimbali ambavyo vinatumika kama sehemu ya maombezi. Vitu hivi vinatumika kwa siri kubwa, lakini nikupe siri ndugu yangu mtazamaji, kama unaweza kuisikia siri na kuielewa, ni kwamba walio wengi watatekwa katika hili kama vile ni imani, lakini wengi wataingia jehanamu. Kwa nini? Moyo wako tayari umehamishwa kutoka kwa Yesu, tayari umeletwa kwenye vitu. Tutazame
kitu kinachoitwa miujiza. Yesu alifanya miujiza mingi sana, na mingi haikuandikwa. Lakini katika ile mingi aliyoifanya, hakuna muujiza Yesu alitumia formula. Hakuna muujiza Yesu alitengeneza kwamba lazima ili kipofu apone lazima tufanye hivi, ili mtu anayeumwa tumbo apone lazima tufanye hivi, ili pepo watoke lazima tufanye hivi. Hakufanya hivyo. Lakini kila mtu aliponywa kwa jinsi mbalimbali, japokuwa miujiza ilikuwa mingi sana. Moja wapo, acha tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa